ya baba. Nionyesheni jeshi ya baba na mkono tafadhalini. Jeshi ya baba. Aya, watu wa Malindi mupo? Ninajua nimeingia tu saa hii, lakini nitasema chache kabisa. Sivyo? Niseme hivi. Tumezunguka Kenya mzima. Na tumezunguka mpaka kule Mount Kenya, Nairobi, Magharibi, na wote wanasema Raila Amolo Odinga. Nyinyi mnasemaji? Ya pili, unajua Bwana Kingi alijengwa na Mheshimiwa Raila, akafanywa mpaka waziri, akafanywa mpaka governor. Asante ya punda ni nini? Lakini raundi hii tumuonyeshe hiyo mate. Tuko pamoja? Ya tatu, muko na Mheshimiwa Gideon Mungaro, na amekuwa mpaka mea wa Malindi. Si mnajua hivyo? Mimi nawaomba mumpigie debe. Mumekubali amjakubali? Nikimalizia niwaambie hivi, tukichagua baba, yeye hata bomoa inchi. Wale wengine watabomoa nini? Tukichagua baba, atapambana na ufisadi. Wale wengine wako ndani ya nini? Kwa hivyo hawawezi pambana na ufisadi. Tukichagua baba, bei ya vyakula kutoka kwa unga, lazima serikali ya baba yone imekuja chi, ili mwananchi wa kawaida asaidi. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka kuwashawishi